airwaves on lock. William Tuva. Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please? This is Mambo Mseto, William Tuva. Ambapo awali umesema kwamba sasa hivi umefocus zaidi katika kuweza kurudisha katika jamii, ulipatana na watu ambao mkashirikiana kuweza ku create opportunities for people. What is this about? Naam. Wajua Kenya hakuna makazi kama vile tumesema hapo mbeleni, na watu wengi wamepoteza makazi msimu huu wa corona. Wengine mishahara yao imekuwa duni sana. Very true. Kwa hivyo nikashikana na watu ambao wanaweza tusaidie kupata makazi ambazo ni halali, ambazo ni safe. Nje ya nchi. Na tumeweza kusaidia watu wengi sana. Na sasa hivi wanaendelea vizuri kufanya kazi. In fact huwa tunaongea na wao na wanatuambia asante sana vile mlifanyia, kwa sababu sasa ninaweza kujimudu, naweza kusupport familia. Na kwa hivyo nikaona ni vema, na asante kwa kunialika hapa ili niendeleze. So hii initiative yako kama giving back, initiative yenyewe, how does it operate and what kind of jobs are you talking about? Unapatia watu kazi za aina gani? Nje nchi na nchi gani hizi ambazo unazungumzia? Tuseme, hii ni initiative ambayo nili come up nayo, ili niweze nika provide a safety net kwa watu ambao wanatafuta kazi za nje, kwa sababu zinakuanga na a lot of complications. Tumesikia kuna wale ambao wanaenda kule, wana participate, wanajaribu bahati, wanaenda alafu wanatapeliwa. Wale ambao pia wanajaribu bahati zao, wanakwenda kule alafu wananyanyaswa na wako mbali na nyumbani. What do you have to say about that and how are you guys avoiding that? So, nakubaliana na hayo. Kuna watu ambao wanaenda nchi za nje na wanaenda kusumbuliwa na kutapeliwa. Wengine, saa zingine hata wanauawa. Na ndio maana hii njia ambayo tulitengeneza, tulizingatia hayo maneno yote ili kuweza kuprovide a safety travel kwa wale ambao wanaenda kufanya kazi huko nje. Sana sana huko nje wajua, hawapeani hizi kazi ambazo ni za hali ya juu sana, kwa sababu wao wanapea hizo makazi watu wao. Lakini hizi manual jobs ambazo huku saa zingine zinalipa pesa kidogo, ukienda kule unapata zinalipa vizuri sana. Unapata mtu ambaye anafanya kazi ambayo labda ni cleaning pale, anatengeneza pesa nyingi zaidi kushinda mtu ambaye labda amefanya degree. Mshahara wake kweli ni mshahara ambao unamwezesha kufanya mambo ambayo mtu mwenye ako Nairobi analipwa 100,000 ndiye anaweza fanya hayo mambo. Kwa sababu ukienda kule unapewa chakula, unapewa malazi, unapewa transport ya kwenda kazi na kurudi, unapewa medical cover. Kwa hivyo ile mshahara ambao unapewa ni mshahara ambao unaweza save. Na nimeona watu wengi sana ambao wanaenda kule, wana save, wakirudi wanarudi na pesa mzuri, wanaanza mabiashara. Na kwa hivyo for us what we do the number one, we care about people. Lazima tuzingatie maslahi ya watu kabisa. Number two, we make sure that we are following zile protocols ambazo serikali imeweka, kwa sababu kuna watu ambao hawapitii zile njia ambazo serikali imeweka. Na ndio maana unapata watu wengine wakienda huko kwa sababu hawakwenda na njia ambazo ni halali, walienda kimaficho maficho kutafuta mapapers, wanapata mashida. Lakini sisi tuna make sure unaenda kule legally, tuna acquire all the necessary documents ambazo zinahitajika ndio ukue legally pale. Okay, iwapo mtu ameenda kule alafu akapata shida, unampeleka. Ushaipata kesi za kwamba umesaidia mtu akaenda kule na akapata na shida, anataka kurudi nyumbani. Naam. Tuseme what we do huko, tuko na system ambayo ni ya follower. Like I said, tunafanya kazi na watu ambao na agencies ambazo ni very very competent. Wanaelewa jinsi ambavyo wana deal na watu ambao wameenda huko wamepata shida. Kuna kuanga na follow up ambayo ni immediate. Mtu akipata shida, kwa sababu hakuna mahali ambapo hakuna shida. Hapa hata Kenya kuna mashida. Hakuna mahali ambapo. So ukipata shida unafanyaje? Ukipata shida una direct line ya kupiga. Unahudumiwa immediately the same day. Kama uko mahali ambapo ni mbali kidogo, unachukuliwa hapo unarudishwa kwa ofisi. Alright, so hii kitu umefanya for how long so far? Tuseme sasa karibu mwaka. Na naweza sema kwamba
tumeweza kusaidia watu wengi sana zaidi. Okay, so is it okay kusema kwamba hii imechange focus yako sasa hivi kwa more into giving back, more into this than music? Well, of course focus yangu sasa hivi kwa kusaidia watu sana. Okay. Na si eti ya kwamba nimequit muziki. Ni vile tu sasa hivi na feel ni kama kusaidia watu ambao labda hawana kazi, okay, kuna watoto hawaendi shule, uh-huh, kuwasaidia wapate riziki ambayo inaweza saidia kuwa successful kwa maisha. Uh-huh. For me right now, nasikia niko na passion sana kufanya hivyo. How do they get to you? Yeah. So kwa wale ambao wangependa kwenda kazi, kufanya kazi nje, nje ya nchi, namba ni, kwanza, Instagram, enda kwa Instagram @JimmyGateOfficial. Utaona zile makazi ambazo nimeposti hapo, alafu ingia kwa inbox, utapata details. Namba ya simu ambayo iko na WhatsApp message ama unaweza piga simu ni 011-34-89-898. Ukipiga hiyo simu ama ukitext message WhatsApp, utaweza kupata more details about about zile makazi ambazo tuko nazo za nje. Asante pia kwa mashabiki jana, asante kwa kuja kwenye Mseto. Nimekuwa furaha sana kukusikia. Nimefurahi sana pia kwa kunialika na mashabiki wangu wote mahali mlipo. Usikwame tena. Kama una kazi, wewe ni between 21 na 40 years, mwanamke, mwanaume, piga hiyo simu nimepeana. 011-34-89-898 na utaweza kupata kazi. Asante. Habari ndio hiyo mtu wangu.